Nauza mtafana. Pata kazi benki, mshahara milioni 1. Utachelewa. Sasa kwa Mungu ni zaidi ya milioni. Afya njema iko tele pale. Amani iko pale. Ulinzi uko pale. Haleluya. Ruth akachagua kwenda huko. Fanya decision, fanya uamuzi. Pengine unatumika kijanja, tunatumika hivi, alikichoka na acha. Mkristo achoki. Mungu tusaidie sana. Rudi pale. No. Navyompenda Ruth. Tuko kwenye Kombozi 76. Nampenda Ruth. Ya 77. Anasema 77 ilikuja mzozo katika maisha yake, inakuja magongano katika maisha ya kila mtu, na Ruth alipaswa kufanya uamuzi. Kwa hivyo Biblia ilisema kwamba mama mkwe wake alimwambia, rudi kwa miungu yako kama vile dada yako alivyofanya. Rudi nyuma kama vile vuguvugu alivyofanya. Kwa nini usirudi nyuma? Tulishasoma pale. Twende 80. Anasema nadhiri inakuwa hivi. Mwangalie nadhiri pale. Na hii nadhiri ilibidi wasomewe wanaoenda kubatizwa. Hiyo. Wakati unapobatizwa kama ukusomewa, uisome sasa. Inasema ndio nadhiri ya Mkristo. Bwana, nitakuchukua kama mwokozi wangu. Kama Biblia ilisema tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo, hilo nitalifanya. Nitafanya. Ikiwa Biblia ikisema lazima nipokee Roho Mtakatifu, hilo nitafanya. Ikiwa Biblia inaniambia Yesu Kristo ni yule jana leo hata milele, hilo nitaamini. Nitaichukua Biblia na Mungu kwa yale aliyoandika na jinsi alivyo yeye, haidhuru mtu yoyote mwingine. Alisema nini? Huyo hapo Ruth halisi. Alifanya uamuzi wake, ilibidi ama arudi nyuma au aende mbele. Tunasimama kwenye misingi hiyo hiyo mchana wa leo, kurudi nyuma au kwenda mbele. Msirudi nyuma kamwe, hima twende mbele. Ukiwa Mkristo uniangalie vizuri, hutaacha utembee kama kitoto hivi. No, ataibua watu wakuvuruge, na Mungu atakaone uko na furaha. Moja kwa moja wakaingia katika nchi ya ahadi, katika nchi ya watu wageni. Ruth mfano wa mwaminio. Sasa kitu gani mwaminio ni nini? Wakati mwanamke ama mwanaume anapotoka huyo mtu kutoka ulimwenguni kuingia miongoni mwa waaminio wa Kristo. Sema amen. Sema amina kubwa. Tunapomleta mgeni anashangaa. Kama leo mke wa ndugu yangu pale, kijana wangu nani, Alex, anashangaa, ni kanisa hili sijaona hilo, hamna wenye suruali ndani. Ndio umeingia kwenye jamii ya waaminio. Waaminio, ishini maisha ya kiroho. Akija mgeni akutazame, aseme nitakuwa hivi. Naona uingia miongoni mwa waaminio wa Kristo. Wanawake waliozoea kuvuta sigara, kunywa pombe kwenye Pentekoste na kucheza karata kwenye vyama na kadhalika, na kuwa na kila aina ya vitu vya kupendeza na kama aina fulani ya ndege anayechatatika. Lakini sasa imebadilika. Huyu ni Ruth alikuja pale. Ameamua kwenda na Mungu. Sasa anakuja kwa watu ambao hawaamini upuuzi wa namna hiyo. Yeye ni mgeni, lazima atembee kama msafiri. Hajui mila zao, zote ni ngeni kwake. Haleluya! Hajui afanye nini. Hivyo ndivyo ilivyombidi Ruth kufanya. Hivyo ndivyo unabudi kufanya. Hivyo ndivyo inabidi kufanya. Haleluya! Mimi ni mgeni nikitafutie mali ya mbinguni, malaika wananiita mbinguni. Sasa hii siyo nchi yangu tena, o Bwana wangu, rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje mimi? Malaika wananiita mbinguni.
sasa hii sio nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wangu, ananisubiri nifike langoni. Sasa hii sio nchi yangu tena. Rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni. Sasa hii sio nchi yangu tena. tutakuwa hai milele kwa Bwana. Waliotakata huko wafurahi, wanamsifu Mungu. Haleluya Bwana. Sasa hii sio nchi yangu tena. Rafiki nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni. Sasa hii sio nchi yangu tena. Haleluya, Amen. tunapoleta wageni toka nje kuja nao wakukute mwenyewe uko sawa, uwe kama Naomi ni mfano. Sasa huyu msichana akafika hapo, wakaanza kumkosoa na ibili. Haikuwa jambo rahisi kaka kurudi katika hali Israeli wanataka endelee. Anasema mstari wa 80, wakaingia katika nchi ya ahadi, wakaenda katika nchi ya watu wageni. Ruthu mfano wa mwaminifu. Ni nini mwamini? Wakati yeye au anatoka nje, mtu kutoka ulimwenguni kuja kati ya waumini wa Kristo, wanawake ambao walikuwa wakivuta sigara, kunywa na kucheza kadi kwenye jamii na kadhalika, wana kila aina ya vitu vya kupendeza na kama aina fulani ya ndege aliyeumwa. Lakini sasa amebadilika, amefanya uamuzi wa kwenda na Mungu. Sasa anakuja kwa watu ambao hawaamini aina hiyo ya vitu. Yeye ni mgeni, lazima atembee kama msafiri, hajui mila zao, wote ni ajabu kwake, hajui afanye nini. Ndivyo ilimbidi Ruthu afanye, hivyo ndivyo unapaswa kufanya, hiyo ndio inabidi ufanye. Nilipompokea Kristo, mimi natoa ushuhuda wake. Nilifukuzwa nyumbani kwangu. Nilipompokea Kristo, marafiki wangu wa kiume, marafiki wa kike, kila mtu alinitupa chini. Nilienda chini na kundi la wazee ambao walikuwa na Roho Mtakatifu na kumwamini Mungu. Sema amen. Branham akiwa ameamini neno, hakutembea na visichana wala vijana, katembea na wazee waliojazwa Roho Mtakatifu. Anabadilishwa ghafla, haendi na vijana zao mezaa. Huyo sio wasichana, no. Wasichana walikuwa huko chini katika kanisa hilo, walikuwa tofauti na wasichana ambao nilikuwa nikiambatana nao huko nyuma. Walionekana tofauti na wasichana. Wadada mkiwa hapo, mabinti, hata kujichekesha kwa wanaume. Yuko mwingine hata kuwa anajua ni mrahisi sana, kuwa mgumu, hangaike, tume wajumbe watatu. Kanione yule dada, si kama utamwambia yule dada mgumu, na wanaume hawataki mwanamke rais, hawataki. Najua atachunguzwa na mtu mwingine, taka mtu mgumu fika bana hivi. Sema nini? Niko kusalimia tu. Kuna kusalimia. Hivi nakaa vipi pale watu kuna hata kutongoza. Anapima maji na unga. Naona hapa ingiriki.
enda kwa mchungaji hapa, namtaka yule bwana, shaongea na nimsalimia. Nampenda Bwana. Walikuwa tofauti na wasichana ambao nilikuwa nikiambatana nao, walionekana tofauti, walifanya tofauti, walikuwa kipekee. Nao nami niliwaogopa, walikuwa watu tofauti. Sisogelewa na kwenda kuwazoea, watakuwa wadogo, watakuwa mbali. Msichana asilipi jina lake vizuri, yule anakuwa hivi, yaani anakuogopa hata kuongea, sio mara kupiga na kwenye bodi uko unacheka mimi sitaki bwana ya huyo utachukua sasa nyumbani. Hivyo ndivyo ilivyomdini Ruth kufanya. Alilazimika kutoka kwa watu wake mwenyewe kwenda kwa watu wengine. Aliongoka, alifanya uamuzi. Na wewe fanya uamuzi. Unabudi kufanya chaguo lako. Unataka kurudi kwenye mambo ya ulimwengu au unataka kuendelea na Mungu? Je, unataka kufanya kama ulimwengu na wengine wote? Basi mruhusu Kristo kwa heri na urudi nyuma. Lakini ikiwa unataka kuchukua njia yako na wachache wa Bwana waliodharauliwa, shikilia mkono wa Mungu usiobadilika. Sikia nikwambie, kikamata watu watakuacha uko mkono mmoja. Wakati wa kuteleza kwenye mlima, unapanda kwenye milima, unamshikilia mkono imara, ni mkono wa Bwana. Mkono sio badilika. Wakati wa shida, wakati wa raha, ya kushikilia. Sijawahi kuachwa na Bwana mkubwa. Bila kujali yale ulimwengu wengine wasemayo, wao shikilia hapo hapo. Mungu alisema hivyo, ni kweli. Ninaamini ingawa siwezi kudhihirisha maisha mwangu. Mungu alisema hivyo, ninaamini, ninashikilia hapa hapa. Hivyo ndivyo alivyofanya Naomi. Sitakuacha na yeye na miguu kwa Ruth. Sitakuacha tena, wendako watu wako watakuwa watu wangu, jinsi watendavyo ndivyo watakavyotenda, jinsi wafanyavyo ndivyo watakavyofanya. Walacho ndivyo watakachokula. Pale utakapokufa nitakufa, pale utakapozikwa nitazikwa, na Bwana nitende zaidi ikiwa mtashindwa popote. Huo ndio uamuzi dhahiri kabisa. Mungu anataka maamuzi dhahiri kutoka kwa kanisa lake. Unaona anatumika Mungu, ananijua kama namdanganya kwamba wewe nikikaza vitu tunaanza kugawana mpaka alifika mashindano na mhubiria. Anaambia ulikuwa unasema Mungu anakupenda. Unaona asikii maombi yako. Angalia amechukua mkewe, kachukua na mtoto. Na nabii anasema ilikuwa ndio jaribu langu na ingizo jaribu. Amen. Walimcheka. Mtu mmoja kama nilikuwa nakusikia kijana, unahubiriji hapa kwamba Yesu anaponya. Vipi? Hajaponya mkeo? Nabii karibu akubaliane na shetani kama ni kweli Mungu anipendi. Baadaye chip chip kile kimfumo cha Mungu kikaanza kufanya kazi. Kumwambia mtoto huyo nilikupa mimi, sio wako. Akarudi kwa Ayubu, chip kabla kwa Ayubu, hujafiwa na watoto 7, weka moja kwa mke wako. Kwa sababu Bwana, yani hata ukiniua mimi mwenyewe, achana mtoto, ukiniua hata mwenyewe sina shida. Nabii akaenda mbali, hata ukinipeleka kuzimu nitakupenda tu. Haleluya. Uwe na msimamo juu ya wokovu wako, usiotepetepwe. Amen. Amen. Dada simama. Naanza na moja moja. Napenda Bwana. Ukiendelea utasimamishwa tu. Tunaongea habari ya uamuzi. Wewe unalala. Tunataka Wakristo ambao wanasema hata wote kanisani ukiondoka, mimi siwezi kuondoka. Siwezi kukosa ibada kwa sababu iwayo